وشريزي وهاي بايف السلام عليكم ليو جمعة تاريخ 20 نندا دار يومز وكومة نعم بشريوني جمعة جمعة يا عبادة نمشيانو هم له نقول شو له يهوسو إبروا يا هي أموجوا هزنتي زملاء يا جنيو أوروبيين يا نزشي يا إسركالي يا كمور منهم دي وزيري wahezi imali wuli kuhusiana ni uzima wahe zinsi za Ulaya yakawaambia waziri wa ukaya mapesa ya msaada yahe maka na zinzia katutolo ibarua hiyo yaanzi hae tarehe 14 ya mwezi wa 10 ibidi rihimemba bihaufuri kechutosha ukaya warema wahezi watoe barua waonese ukahenga monao vanu kadha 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 zokweli nujuamba ukaya ibarua yinu ngeonesawo ula usiu ula uhevu moyo wahe zenzi za Ulaya ni namna wa onao waelewao iserikali izo kuri kama chirao ibarua yungambuka kwa chuto ima pesa anu imana iserikali washindo uhansi shikao au mahakama ya utunda ufisadi wa mali ya korupsyon. Yohanani. Yudi mana waziyao, wazaya maka. Uleo lezinzia, mwamba ukaya kwa tutu ya mapesa, waziyao, imana eserkali, kwa tuendi lea, nefonruti ya uluri ngeza zinzia. Tsidu unda nzia, minya. Shanda ina wuna mapesa ukaya, ya ulu, entretien yani bando ondo lo hangalia mfano jamani nyumba nduka ndiye hata abu mwana sipia shamba ngalia huno ngalia huno ngende ile ukaharmanzia ngabo juma huno langaliwa au yandisa uburiha harmazi pade yangaliwa na ndo jamani hizo imani na hapo kaya kitu tosha ukayangaji ni meshifu baha la fei nabi ukayangono wanuko chonza zali luka zembwa di zembwa ubanu zuko di za hezi inu shazo kwedi ya hezi ya zizabira anuwa luka ya ikawo shawana ni korupsyo mana mkumuri mkukuru nungu nne akhla do mavu mahakama na wako nguvu mahakama tena lukaya luhiba imali za hili taifa watina ukanga wa mbumwa lombo yani wake uaminifu wake uadilifu wake hanza mahakama na wako kaya watina mahakama kapati manile haya yu jamba ukaya mwanzo unono yujua hamba ukaya ngahu mwanzo msomo alafu nabei za furuzu mwanidamu ya hulembasha hulayani wako nge huja tena izo za hizinzia bae ujima wa hei ni Europe ngonisa ukaya unukaya sheika ushawana ni korupsyon shitolo avu kona ujua utuwa wendisi utuwa msaada imane inuika shurtu ya ukaya wanruwe ngele harma wana ni korupsyon ngamjwaba ukaya watuwa hale avu
Surtout, quand il y a des cas où il y a des cas où il y a des cas où il y a anticorruption, il y a des gens. Et bien, nous, quand il y a des gens qui ont la corruption, Mashirika ya Komoro, hapa siko tunona manungo. Zenzia, nga tusongenda mashirika yu, ubonzi, Faransa, Washini. Nga mjua hapa, haa, kiukaya, zenzia zafanyiwa ni mashirika ya Komoro, labda kazi tinjima, jama di zorungu wuna mwonzi. Ima na tini zafanyiwa ho, ni mashirika wuna Nikola Simana. Juru kunda. Mina kabati mtundi. On demande de faire des choses. Cha, zinzia ça a ukaya, bushirika ku lilona ujuzi na maarifa ronze. Nso, utanganihe na shirika la Komore, mfanyi hazi wazima, hata ya mashirika ya hatu ya parise maarifa ya ujendelea. Izo kachofanya. Onge, ketutosha. Ndwa jifaharishi ba zendongonga zuka uziya alafu ya mbioka azali kagaa aa anu ezabili lusisi hamba ukai uwa ni umu umavu wa mana ukakaranza rumiye ilmu ya ukakaranza rehensi akiba ya urengeza sharitu lupari sazeno kujama mdwa mawagari ya tuparu fikiri ukai ya bala ula ya Nambalo, ula shimeji wahi, hao mwanani, alihula Faransa mwerea, yikafanya magari hali usiku, vahea jali rumia nonono, shano utukali ya tepozi, ya rumie, limenyehe, basi ya mbuka kati nazofanya, yudi na mnarili yu, haramansinu, abunge walisaidia uwamba kwa tuzanza, rekaya, mwazifanya uhakisiasa. Rikati kisiasa sha esababu watowa karnushu na zihaniwa hata hapo mungu chana usalama.